and infrastructure of Lamu Port. Na ni afueni kwa zaidi ya wanafunzi 350 wa shule ya msingi ya Mutunkei mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, ambao umefaidi kutokana na mradi wa jikoni ya kisasa ili kupiga jeki mpango wa Lishe Shuleni. Mpango huo wa shirika la kila mtoto afaidike kwa ushirikiano na lile la Every Child Counts, ambayo ni mashirika yasiyo ya serikali, ni wa kuwawekea jikoni ya kisasa ambapo chakula kinachoandaliwa ni kisafi na kuepusha wanafunzi kutokana na maradhi yanayotokana na chakula na maji chafu. Isitoshe, mpango huo wa Lishe Shuleni ni gharama ya shilingi milioni 4 na unatarajiwa kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni, kwani wengi katika kaunti hiyo wamekuwa wakiacha shule kutokana na njaa. It's cooking, inatumia kuni kidogo sana na inadumu masaa mengi. Between Every Child Counts and KMAP, we support, we partner with schools in Kenya to help support the children. Our main program is the feeding program, so as to help children have nutritious food, which allows them to then focus on their studies. Lishe kwa watoto wa shule ya msingi, ya shule hii imesaidia kama unavyojua kwamba tumetoka kwa kiangazi ambayo ilikuwa ni mingi, ng'ombe zimekufa, kondoo zimekufa, hakuna wajiri mwingi, na kwa sababu ya hiyo chakula hii imesaidia. Jambo la kwanza, imeretain watu shuleni, mambo ya magonjwa kuumwa kwa kichwa, tumbo, kila kwa sababu ya kukosa chakula imeisha. Katika hali ya machakula, wanapata lishe bora.